Halo, Ebeneza nakuambia nilikutumia. Mama. Mimi nimelipa rent. Si nikilipanga unapatanga message? Oh, so nataka kumaanisha mimi nakaa kwa hiyo nyumba free. Sasa hiyo uongo inanisaidia na nini? Kwani ndalipa na hiyo uongo rent? Hata usiniambie, unasema naongea vibaya pia unaniongelesha vibaya. Mimi nililipa na usiniambie kitu, nasikia? Ah. Sijui anakaaje huyu. Cheupe? Nini unapiga magelele ya asubuhi yote? Ah, mimi nasikia nimekasirika sana. Hebu relax. Kwanza unachoe ni mweupe. Umekasirika hadi umekuwa red. Unakaa battery low utasima saa hii. Kwanza umeona Mama Ian? Mama Ian si unachoe tangu asikie the way to a man's heart is through the stomach. Akaenda kutafuta nyumba banana. Badala nilimwambia nikupika. Unajua anakujanga chioni ananua chips nikamwambia wewe. Ni noma. Unamtafutia nini Mama Ian? Eh, mimi niko na mashida mingi lakini wewe mbona una stock? Nataka kumaliza hii nifungue supermarket. No. Nimeshapata duka vijina natafuta. Oh. Unajua sasa shida ni Mama Ian anajiona na mtu anafanya kazi Safaricom. Ehe. Na mimi niko na shida kubwa sana. Yeah. Nililipa rent. Unajua nikilipa sasa kiateka napatanga message. Mm. Anasema hakupata message na hiyo mimi nilidelete kitambo. Sasa nataka kwenda tao. Jo alikuwa ameniambia ako na mtu wa Safaricom anaweza nisaidia nipate hiyo message. So yeah. Unataka apigie huyo mtu wako Safaricom? Eh, kwa ofisi ya Safaricom wanitolee hiyo statement. Sasa wewe Cheupe, hii simu ni Android. Sio uko na smartphone Cheupe? Eh, niko nayo. Sasa uko na application inaitwa M-Pesa app. Yes, ndio hii niko nayo. Acha nikuonyeshe. So hata Safaricom wamesaidia hii M-Pesa app, wameifanya kuwa efficient na wameongeza features. So unaingia una uninstall ile ya kitambo, unaona? Una long press inakuletea app info. Ukifinya inakuletea uninstall. Sasa nikuulize mbona ni uninstall kama nafaa? Uninstall ndio install nyingine. Enye utainstall again itakuja ikuwe more upgraded, nimekuwa efficient na wameongeza features. Kisha uninstall, unarudi wako na nini? Turukiwa. Unaingia hapo unaangalia ni nini wako nayo hii wiki. Badala ya kupigia Mama Ian na hizo vitu zote teseke. Ingia hapo. Toa hiyo ya kitambo install again. Nayo. Hata unakwaga umechanuka wewe. Hizi vitu zote unaweza fanya kwa simu. Wewe Safaricom wanafaa kupatie kazi. Safaricom imetuchanua. Ufai kwenda kwa Safaricom shop ukapange line ama upige mtu wa Safaricom. Vitu mingi unaweza fanya kwa M-Pesa app. Wacha niende. Ndio nionyeshe kiateka hiyo statement. Eh, sawa. Si usalamie nani? Tumsalamie kwa radio, so anatumanga salamu kwa radio. Leo ukopi kitu?